Ukianza kuchokoza hiyo miundombinu, na wewe itakuchokoza. Sawa jamani, pale sio pa kufanyia story, wala sio, yani na ni mita tatu huku, mita tatu yani ni square, mita tatu usiguse pale. Sawa jamani. Na ukiangalia, nadhani mmekuwa mashahidi. Tunapotengeneza pale tunakuwa kama waganga wa kienyeji. Kuna vitu tunachimbia chini. Kwenye transformer pale, hapo kwani wana wanachimba huku, wanapeleka mawaya, wanachimba vitu fulani, wanaleta sijui nini, mkaa wanaweka weka kama waganga wa kienyeji vile vile. Hamkuwaona au yeye hamkuwafuatilia? Mnajua ni vitu gani walikuwa wanafanya vile? Walikuwa wanaweka vinasaradi kwamba radi ikipiga isiwapigie transformer yao ishushe chini. Sawa? Kwa hiyo kama wewe unazoea kupiga story pale, siku mvua ikinyesha, kwa sababu na wewe uko pale unakuwa kinasaradi, inapiga na wewe inaku unaanguka pale, unaanza kusema unajua yule mzee nilimjibu vibaya. Hakuna, umejipeleka mwenyewe pale. Kwa hiyo msikanyage pale. Sawa jamani? Nadhani nimeeleweka.